Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna
والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين سكواوبا مجيننا واتو إلا وفاتهم يقولون sitaki kutoka kwao riziki wala sitaki wanilishe. Kwa yakini Allah ndiye mtoaji riziki mwenye nguvu na aliye mahututi. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, na umwabudu mula wako mpaka atakapokufikia mauti. Na sisi alhamdulillah tumedumu katika hali hii mwezi mzima tukitafuta radhi za mola wetu, na mbora wetu ni yule atakayeendelea na hali hii baada ya Ramadhani, na ndiye atakayefikia malengo makuu ya saumu ambayo ni ucha Mungu. Ndugu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu na amejaalia kufuzu kwa mtu, amejaalia kufuzu kwa mtu ambaye anazuia matamanio ya nafsi yake, naye upate utukufu katika dunia na akhira yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa nafsin wa ma sawaha, na kwa nafsi na aliyetengeneza, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kisha akaifahamisha uovu wake na wema wake. Qad aflaha man zakkaha, bila shaka amefuzu aliyetakasa nafsi yake. Wa qad khaba man dassaha, na bila shaka amejihasiri aliyevizia nafsi yake. Ni kweli amefuzu aliyetakasa nafsi yake, na atakuwa katika wale walioridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wao na wakamridhia. Na amekhasirika aliyefuata matamanio ya nafsi yake, naye atakuwa katika kundi la shetani anayewasahulisha Allah. Na hapana shaka kuwa kundi la shetani ni lenye kukhasirika. Ndugu Islamu, ni wajibu wetu kuzijua haki za nafsi zetu, na katika hizo ni kuziweka mbali na maovu na kuzikaribisha na wema. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fastabiqul khayrat ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Basi shindaneni kuwafikiria mambo ya kheri, nyinyi nyote marjieni ni kwa Allah, naye atakwambieni yale mliokuwa mkitarajiana. Muislam, ikiwa tutafanya haya, tutakuwa tumepata faida kubwa ya somo zetu, nayo ni dalili ya kupata radhi za Mola wetu. Ama wale walioingia katika Ramadhani na kutoka bila faida hii, hawatasamehewa dhambi zao wala hawatastiriwa aibu zao, na watakuwa mbali na radhi za Allah, kwa kuwa waliacha fursa iliyokuwa mikononi mwao, wamekimbilia upotofu na wamesahau kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, inna Allah la yumni lidhalim, hakika Allah humkururia dhalim, hatta idha akhadhahu lam yuflithu, mpaka akimtia mkononi basi huwa hatoki. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawafuta kidogo kidogo katika adhabu yetu kwa mahali wasipojua. Wa umri lahum inna kaydi matin, na ninawapa muda, kwa hakika nguvu zangu ni kubwa. Lakini pamoja na hayo, watu hawa bado na fursa ya kuomba maghfira, kwani milango ya tauba bado iko wazi kwa wale wenye kutubia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu mnaojidhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, bila shaka hakika Allah anasamehe dhambi zote, innahu huwa al-ghafuru rahim, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah yaqbalu tawbata al-'abd ma lam yughadir, hakika Allah anakubali toba ya mja ikiwa hajafikiwa na kutoka roho. Fattaqullaha ibadallah, fattaqullaha ibadallah, wa dumu ala at-ta'ati wal-ibadati fi Ramadan wa fi ghayrihi min sa'ir ash-shuhur wal-ayyam,
لأن أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. نفعني الله وإياكم بهدي كتابه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم، وادعوه يستجب لكم إنه هو الغفور الكريم. Itakuwa ndio kwanza tumemaliza ibada ya somo iliyotutoa kwenye maasi na maovu na ikatupeleka kwenye uchamungu. Uislamu unatutaka tusherekee ini hii kwa furaha na kujitenga kabisa na maasi, na tuwasaidie walio masikini na mafakiri ili na wao wawe katika furaha. Na miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha katika siku ya Idi ni zakatul fitr. Anasema Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, farada Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amefaradhisha mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake zakatul fitr tufratan lisahimi min al-laghwi wal-raf, ili msafishe mfungaji kutokana na maneno machafu na vitendo viovu. Wa tuhmatan lilmasakin, na pia iwe ni chakula kwa ajili ya maskini. Faman addaha qabla salati fahiya zakatun maqbula, na yule atakayetoa kabla ya sala ya Eid basi ni zaka ikubaliwa. Faman addaha ba'da salati fahiya sadaqatun min sadaqat, na atakayetoa baada ya sala basi huwa ni sadaka miongoni mwa sadaka. Na amesema Abdullah bin Umar, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر. عم فرضيش أمجول الله رحمنا أمان زيادة ياكي زكاة الفطر. من رمضان كتك رمضان صاعا من تمر في شموجة تنه أو صاعا من شعير أو في شموجة ينغانو على كل حر يو يكي لم تلك وحر أو عبد أو توما ذكرا كان أو أنثى akiwa ni mwanamme au akiwa ni mwanamke, saghiran kana am kabira, akiwa ni mkubwa au akiwa ni mdogo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuhimiza kuwasaidia maskini katika siku ya Eid kwa kusema, aghnuhum an as-su'al fi hadha al-yawm, wa ikusheni maskini na kuomba katika siku hii. Hivyo basi inamwajibikia kila Muislam kukemenia wajibu wake huu wa kidini ambao hujenga udugu na mshikamano katika jamii, na atoe Muislamu zaka hii kwa ajili ya nafsi yake na kwa kila anayemlazimu kimatumizi katika watu wake, pishi moja ya tende au zabibu au chakula kinachotumika sana katika mji wake. Na jueni kuwa zaka hii haina mafungamano yoyote na zaka ya mali inayotolewa na wenye kustahili kuitoa mara moja katika kila mwaka. Na katika jambo jingine ambalo tunapaswa kuzingatia katika kuelekea siku hii ya Eid ni watu kujiepusha na maasi ya aina yote, sawa yakiwa ni maasi makubwa au maasi madogo. Kwani anasema mwenye kusema, laisa al-Eid liman labisa al-jadid, hii si kuvaa nguo mpya, walakin al-Eid liman khafa yawm al-wa'id, lakini hii ni kumwogopa Mola. Hivyo basi ndugu yetu kwa vijana, kutazama ni mikato gani tunakata
Je, mikato hii namrudisha Allah subhanahu wa ta'ala? Je, hivi ndivyo alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam? Tabaan, Mtume sallallahu alayhi wa sallam amekataza na amekemea sana kuhusu kukata mapanki na miluku. Mtume sallallahu alayhi wa sallam imesema kwamba naha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam anil qazah. Amekataza bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam kukata mapanki. Hivyo ni juu yetu kufuata maamrisho haya, na wala tusione kwamba tunapendeza, bali tujue kwamba tunapotea. Pia tuangalie hata nguo ambazo tutawanunulia watu wetu, hasa wanawake. Je, nguo hiyo ndio nguo inostiri, inafuata masharti, au la? Tumenunua tu nguo, isiwe na bana, nguo isiwe inaonyesha, nguo isiwe ni yenye kuvutia. Hivyo ni juu yetu kama mawali kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba ni siku ya Idi, lakini watu wanaisherehekea siku hii katika misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametekeleza. Toba, kuna wapo ambao wameshekania kwamba ikifika siku kutu mimi nitafanya kosa hili na kosa hili. Basi muda unao, tangu sasa vunja nia hiyo ili ubaki safi na Allah subhanahu wa ta'ala akuridhie. Ndugu Islamu, dumisheni ibada na ucha Mungu katika mwezi wa Ramadhani, miezi mingine, kwani bora ya ibada ni ile inayodumu hata ikiwa ni ndogo. Uwageni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa masikitiko, kwani nyinyi hamjui iwapo mtafika Ramadhani mwakani au la. Na katu msiukaribishe mwezi mtukufu, na katu msiukaribishe mwezi wa Shawwal kwa maasi. Fattaqullaha ibadallah, fattaqullaha ibadallah. ولوموا على الطاعه والعباده في رمضان وفي غيره من سائر الشهور والايام، لان احب الاعمال الى الله ادومها وان قل. هذا وصلوا وسلم على امام المرسلين وقائد الغر المحجلين، فقد امركم الله تعالى بالصلاه والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين، انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين، وعن ازواجه امهات المؤمنين، وعن سائر الصحابه اجمعين، وعن المؤمنين والمؤمنات الى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم تجمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك ان ترزق كلا منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وايمانا راسخا ثابتا، ويقينا صالحا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والاكرام. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واقصر شوكة الظالمين، واقصر السلام الامن لعبادك اجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فعلك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والاسحار. اللهم انزل علينا من بركات السماء، واقض لنا من خيرات الارض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والاكرام. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمه، انك انت الوهاب. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الاحياء منهم والاموات، انك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، واذكروا الله اكبر. والله اعلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.